أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة على المصطفى سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، كويزي وتكفو ميسلم ميزمغو نمنو سروني أمهفظين أمجان لنمكيمن غوني وورما وصولي فواهيهم دنياني namahimregea mkemengoni wantumtsolo mwene mwaliti mpebo yahe insha allahu taala biidhnillahi lkarimu ya rabi amina. Watukufu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, karnau hoya umhimidia mwezi mungu mtukufu jala jalaluhu holiho arumbur jale menguni arjali ya meshahe nizukufu za mwili zahe nezibaraka zahe nezinema zahe karnao hoya umuhimidia na mshukuria ribu zertahezi rehema zendeleye mtukufu wahezu mende mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa mujanez ahali zahe na masohabahe. Watukufu bandara muhimidia mwezi mungu mtukufu jala jalaluhu rabu zaratahana zirehema zimwendeleye mtukufu wahezu mende mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kaka na mdilikati wa sutoli ya dua watukufu wakasima burajali minguni. Nili wardzaya mwezi mungu wazidishe mesha mengi na nguvu za mwili na baraka na neema na furaha na raha. Mwezi mungu waswa mihi ya madambi yao ya mahuna ya matiti ya hale na avasa yowayajua nikawayajua yowafanya hawenza na yowafanya mbatuwenza yowafanya mbasababu diwasi na yowafanya mbasababu tsediwasi. Mwezi mungu waswa mihi madambi yao. Mwezi mungu ahensile menguni ate hali hali hoho. Mwezi mungu emuwa hutari. Mwezi mungu ajanlie walau nilkaula la ilaha illa allahu muhammadu rasulu wale menguni walau hakin. Mwezi mungu sumio janlie kama mahaburi yao ya menguni wazialdeza mpeboni kamu wabenze. Mwezi mungu sumio janlie kama mahaburi yao ya kabaliha uyabuwe nekaya kana shidza uyatiye weubidhi lelkarimu ya rabi amina. Watukufu orali rarenga wahanduson mwa mwezi mungu makula rengi ya vani ritiwonesa zahe wadzade amba mahe wa mtu yu dahabu bahe wa mtu yu fedha. Najali vuka mba wakoka vuka mwezi mungu wabili basi ya toka mba de maho. Najali vuka mtu wakulazimu wa ramplasi mtu amplasi mtu me Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ya kulazimu ika mba de baho. Mbwede mana kula rengi ya vani mweni hayati Ibrahim Ibrahim mwezi mungu Ibrahim mwezi mungu watonjali akari na baraka mungu watukuze na mwana yangu Muhammad Fred yule mana kulari hingi ya bani watukufu rito onisa uza wadzade amba maho wumtu muhimu maho wumtu mana nchini nekalo bani weni hayati Ibrahim leo bani wendita mwezi mgo hoja wale mengunto paramakamu leo sababu le maho na baho kafadhali kama nyangu Muhammad Fred nekalo bani una makamu leo wendito parama wa usifanya zoweza na tamale mengunu bani lebu wadzola na baba na mama mwana nyangu zina maskitifu thuma zina maskitifu katilo kamba leo ispara mba leo mba mnyawe loba ni hambia mba mbeni hayati kukorwa nbele kwa hanu usumamba haa tisenda mana tina randevu sukuna kolo za au sukuna kolo lwa mba mruflani katha kaja harme shuli yangu na loa sifanya shuli mba tisubutu tisubutu narate manserana na msaidia uwa mtu wakufanya harusi ya wako ukanashu utongo wako achawu saidia na wawu suenda mbio mana hurendezema be na wao sila wambio onono mlibeze mazili haurendazo kafadhali kamroho hayati mtu akasababu wajale mengunede mbaho na mma kinyume lova ni wanale umta sawanza nwahe utawa mtu haurendaze mba na mwezi mungu wa silambi ya leo vani ambate umusu aliswala ya sunna na mma wawiri umma wawiri uromamba salamu alaikum wa rahmatullah salamu alaikum wa rahmatullah ubulio umjibu mamba labbe kakwezi wabujua na umoswali balona dini usiyati na mwezi mungu direct na bada mwezi mungu kabati na mtuangina na mwezi mungu wa suhamuri shama kweli wamde mfaume wamde mtukufu wamde mlibuwa vwa nyonti pia bemaho na baho wantu muhimu yani apali mwezi mungu kutahu wanyese ama maho na baho wantu muhimu loba ni shuparu wana leo ama loba ni mwanayangu aliabdala loba ni shuparu na mba loba ni wawana loba ni tukawaelewa wabweni bozuzi anira bozuzi mfumoraru ujone akoni shitaki amba isuku ya idi ya tumu waswali wa moja na bweni babo
ilo kama benu wako mwambia mawami tizawana behel jeborata kaza mana haruno nubanti na mwana wangolo babu wevi nga bisi mwezi mungu wa mjali ya nima wevi nga bisi hababu basi mwana woi chumwe reta ikomo ta sukari kiliya sukari ni halini taela kiliya sukari ye ama ila mwilina hali wabu mwana usifikila utoka na, utoka na baraka hali wani mwana usifikila mamali yaho ito tanga mali yaho ito tanana mwana msani huambia mba hee wana nyangu mtu watake fechi le mengunbani endake fechi na meso kiyama mtu watana wirile mengunbani mtu wataha ulu kamba aki haruma masere haruma furaha na raha na msike meno milibahe na mahe nikai pare bahata mba upara le mengun hili mana mwana nyangu wa kidu mwezi mwa tuotuku zojali ya khairi na baraka na la umbiru wale ndeze mawarzaya ni kupare bahatu para baho na mahu le menguni hanga liya buenur dehu aswali suku yaidi ya chungu hawa na wanzanuahe aswashitaki wanzanuahe amba tina mwana wangu haba mwana wangu halimoji babo webi nga bisi mwana wangu halimoji babo webi nga bisi basi mwana wangu uo tuhamama ya chungu yende taiko mwana amita sukari ya sukari ya enero kaparo nbali halufikila mwana wabu wafete Namu mshono na mwana nyangu mahabana lada vuna fahamu bezonsu wapata loto libwao neka umrende maho na ifahamu jolibwazo umrende maho mbi jolibwazo wanawawa joliba piri na dazo wafanyazo neka uwarende njema mbaho na maho ahala buwanao waja ulibezo beneka uwarende mbi fahamu yonsu wefanyale menguni manu wepata loto libwao na hikao ulamfanyayo sinaja ulibayo bebuto buha mtuangina aja ulibayo mana mwezi mku narungwa be mbaka mata dimu tudani. Mbwana nyangu, yele mana mbaza masikitifu halisi. Zisikitisha nongozo uwana leo wani wazifanya. Ntongozo uwana wazifanya leo sikitisha loba ni mwana. Maho, na baho loba ni wa maore, wa panu katha, wa hutuwa ubeleo hunujo osome. Neko beluwa hunujo osome, kona zo wabeluwa nazo. Ujo osome. Bele wo si jele wo bani ama bele hojo usome finalema ujo kama ujo mtoke sabaha ja paralize na maha paralize nabani watukufu manari rongo chokorde zini bani kesi kama bani indi mwono kama ini mwezi mgu mtukufu jala jala amamurisha mtume Muhammad swala dhona sama na mzurongo we kama roma wasike force bina mzurongo basa demana mwana nyangu rijaba nijiru nise tukulu zamba hee mwana fahamu bimaho na baho mtu mtukufu kunosho kafete le mengunvani mwana kafete na meso kiyama neka uwa neglije baho na maho usile fete wala la fete na maho kamba sivujiwa maho wana godoro ya sampua maho wana kabahi wa menyeha maho wana nguwa juwa mba mana leo banulo fete le wana kama maho weluwa fisfedwani mgoto utukuso jale na baraka nyangubu shinolio juwa mba maho bojana kala fete ilo mwana yangu arafati maho kana fete bojana na baho sababu ntini ya kulazim kabwa pinde fete wale fete wale misi kostumu zao na magoshi yao na robu njima zao be mwana kawa la fete kawa na fete kawa pinda fete bozuzi sibabu le wawe mwana yangu fisfedhwani loba ni maho fedhwani kapinda fete kayazi ya taleo mwani kasipinda fete kasila fete sibabu ata ume jitembesa bushi nuhoho kohoso maho mwana loba ni mwana yangu na hekalo usomo leo uja usomo mushin ho uja komori leo utsalo wanu manga le mtumshi wa hono uroga mari fami hono mtumshi wa wana waho babo juwa ma ulibo bo fakala hu dhibu rengene uko dijua mana nguvu za mwili baho baho bali mana jiri mesentwiri ufundule baho mala ahisomesa alibo za 10000 zahe na renga o 7000 baho belchezea warenge za 1000 wa mesentwiri wali juwa ma sababu do mana fahamu usije mesoja kipana marusele makostumu aluwa doktori wajau mawa mdalabaho na maho loba ni maho nekane ziani leona po manato vajamu ujubale asubeja nozi mpesa hoho fahamu bandelu kama ulewa hatabu na mashaka ibuse na katosha babu bodungwa hamsomo hausaidi wafanywa zile babu meso fahamu wano kama usijomu hafilisha na mshe waho na wana waho mdalabaho na maho bimbaho
ahi wapiza kau wapiza pizul tosika watkufu bandara tolia watkufu kasa wabula jale mingu nizidua kaka na mdinka tuwa subushuri ya na khairi na baraka na nema na furaha mwana yangu sondani mwezi mga tuotukuza ujali heri na baraka na mahaba na lada mwezi mga tuotukuza fis fedhwani mwezi mga tuotukuza ya khairi na baraka na nema na furaha ya kubushuni wapu mjana anyopia msumo bushuni wene arafati mga tuotukuza ya khairi na baraka wajwa na watukufu onsi pia mundu gorela zina mtundu walafu mwana ya wakidu mwezi mga tuotukuza ujali heri na baraka wene wa khairi mwezi mga tuotukuza ya nema famfidel mwezi mga tuotukuza uzidishe mesha mengi na nguvu za mwina baraka pamoja na wana wao na maho na baho onsi pia watukufu mundu gorela zina mtundu walafu mwezi mga tumtukuzani, mwezi mga tumhifadhini, mwezi mga tumzidishi ya nimesha mengi na nguvu za mwili, na baraka, na nema, na furaha. Mwezi mga usumio janlie, wantashe walo malagona baka wasina antaume. Mwezi mga wajanlie, wapari wantaume, wakairi, wabaraka, wanema, na furaha. Mana mtu kamtumba yote nito kunyangu mwezi mga tujalia dezikairi. Mwezi mga usumio janlie, wantaume wajo na baka wasina wantashe. Mwezi mga usuhumia. Wajali wantashi wa mahabba na rehema mwezi Mungu usumio jali wanawalo malagoni ambaka warumi zwa tahalini mwezi Mungu usumia wajali wantaume wa khairi wa baraka wa neema na furaha mwananya Abdurazak shad Mungu atoe jali khairi na baraka na neema na furaha wajo na kabwa benzi mwezi Mungu usumio jali na warumi ziwa ziarusi zibira salama salimina mwezi Mungu usumio jali wafuluka baziarusi zingia ambao sijololwa ziarusi zo zibira amani na usalama kama mwezi Mungu benzi mwezi Mungu usumio jali wafuluka makawa ha tahalini mwezi Mungu sumia wabuli ya merziki ya khairi ya baraka ya neema na furaha wenondo wahe wazandisa wondo wazimali zeno wazimali zonaske nsile mahabba na urehema mwana nyangu alhaji ustad ayao mwezi Mungu atukutukuza ahujali ya heri na baraka pamoja na mtumishi wao na wana mwaja lino mtumishi wao nyangula renyo walio harma utabibu wa laptali bwen maria mwezi Mungu amjali ya unono wa khairi wa baraka kamu wabenzi mwezi Mungu sumio jali ya wafuluka mba duwalo wade mwezi Mungu sumio jali ya wapare nguvu na wapashi ya shombo walo khawan walo monsolo bahadu mwezi Mungu sumio wa salimishi salama salimina mwezi Mungu sumio jali wa ntolo harumwezi tiza chijeni ama kawasina makartasi mwezi Mungu sumia wa jali makartasi ya khairi ya baraka ya nema na furaha na raka mwa benzi wanewole zile spise kula kati mwezi Mungu sumio jali wanewole sejuru na walio amba walolo taina mwaha au walolo taina maha mahamili mahamiraru mahamine amba kawamira mwezi Mungu sumia wajali mariziki ya wanaka mwezi Mungu wabenze inshallah mwezi Mungu sumia wajali wantuluka maduwa eberijo malagoni hantu mwala mwezi Mungu sumia wajali zinafasi wapari haoka mwezi Mungu wabenze mana mtu eberijo malagoni hantu wefanya injema yoka mbi wefanya mbi inga na maliza ama mwezi Mungu sumia wajali wanailo kama wadungu bange wadungu vinyo wadungu fisidifu ama kawastu ya wadzaya mwezi Mungu sumia wangali haruma matu ya rehema haoka Mungu wabenze waregezi haruma etoa mwezi Mungu sumia wajali wanalo malagona wadungu witi wadungu bange wadungu tabiambi ujali warege haruma ifamiza haoka Mungu wabenze na wana ilu kama warengwane sirikali mwela mwezi Mungu waregeze ifamizao ya rabla lamina mana ulelewa tini yangu mplasili yatu mwenyewe nekasika nyangu fatuze ulelewa na sirikali yoto gumbovu mwela mwezi Mungu suhumia ujaanlie ni kula mtu anaye haja ya mwezi Mungu mtakabali haja ya Rabbi jaanlie watu wafungua watu na haki watolondo pale zifamizao kama mwezi Mungu wabenze mwezi Mungu suhumia ujaanlie kula mtu mshe alohana basumtabisho mtume mjanli wale waelewana na mtume atabisho mtumshe mwala mwezi Mungu sumio chi mahabba na mama la gonapi kama mwezi mwezi Mungu janli hadi kula khairi kula baraka kula nema kula furaha yenge mala gonatu kama mwezi Mungu wabenzi mwezi Mungu janli watu luka badi wa deposit dossier wa namba 16 nyumba za shele mune nyumba za particulier wa janli ya rabbil alamin wasahilishe wa parezi nyumba ondo wake hao mwana mtu kahae besha uno maji ya moroto watu kahujua mwezi Mungu janli watu luka badi wa mwezi nyimani mbali na mbali wa manao wananyana wananya wajemaza zifami wajali wasuilishana kama mwezi Mungu wabenze bidhi nile karimu ya rabbi amin watukufu bandana toli ya nazidua mtukufu saadi ali mwezi Mungu atojali akhiri na baraka wajuna kama Mungu wabenze bandana toli ya nazidua rabushi ya nazikhiri nazibaraka nazinema nazifale lika ni mwambia nikula katibana ama wamiti fundi wala miti mwanashu ni mwananyangu wala hajustadha ya waili ya mafundi beho liho mwezi Mungu mtukufu jala jalaluhu amwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amba uyesheleze zana yo muhimu tuma muhimu ile mala kula repare nafasi rito biro wali jeresheleze zana jerfundana je amurshana jerusome sana ile pare mesko mwezi Mungu abenze ni karwa suli bangwe kiyama rende rende rapare faida bidhil karimu ya rabbi amin yore mana mwana nyangu yu yuhumadi mwezi Mungu atojali wa khairi na Muhammad Arshati mwezi Mungu atotukuzwa kama Mungu abenze na Amuruddin mwezi Mungu atojali khairi na baraka wonsi pia watukufu mundu gore zina mtu lugala mwezi Mungu atomjali wa khairi yule mana bani ne kara bani surongowa alisaleza na sifundana yu kesi kama wasi wazuzi au kesi kama ilewa mwana nyangu Maria Ahmed kesi kama wasi mafundi au wasi wazuzi bidi bolo kama mwezi Mungu
amwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mrongo uwe. Yule mana yiparihano leo, amaneka mtu amana na mnyawe. Nekalo bani mwezimu wa samurisha maneko mana na mnyawe, mwanzani kabla sikuntaru kazangia. Bale kesi kama loba nubwa nifuwa mfidele nekati manana wawe au manana wame wa mwanyangwa li hajustadha yao. Nikati maana na wote yatu utahamba uswamili hanihana kisi kama wala mansuhuria au sindria au waudonlisao au donosao la kula mtu hoda goni hahe kula mtu hoda goni hahe na mtu mshe wahe na wana wahe ahipara maji ya morotu aumbia zafanasi au mwana mhogo au mtu ali bali kama hoda goni hahe be debolu kama mwezi mungu wa rongo wamba mwanadamu islamu lazimu kainosho kilimu manihana taskunta bifa mfideni nekau manana wami kusina hajana wami nga misuiri wada gunano mna wana waho usipara mana riziki wa holi kafadhali kana miwaja no kusutusuli bia mwenge tusuli bia maji na huko sindi bia mwenge kusindi bia maji meundo dobinada mwezi mkwa rumwaba na manzana nekaka manzana ziamaliza nyukazina oremu yoni mana leoba ni mwana nyangu watu mlo Limoges watu mlo Lema watu mlo Valency watu mlo Maore watu mlo La Reunion watu mlo Reni ni kama ni hana bula mnyo wajahu tsahamswamaha usulomama tsahamswamaha wahu hey banun kasuhuria wala kasina hajana wawe wala sulomlisa wala sulomnosa wala bema na ajo tsahamswamaha unu ni kamba na mahanyo dewelu kama mwezi mwa sulomu wamba meslamu wa mani hana taskuntaru ziamaliza ozo kazirengwa. Mais kula mtu halibu atua fanyo yu abenzana tamani kula mtu halibu biwa mima ni mananju hamia monswami nsazi ya mali zangu zirengwa nsanta sibi zangu nzivrao zirengwa nsahe kurani yangu iso mwanewa nsahe sora zangu zirengwa bilo bani neka uli hija itula suvie au neka tuuli hija basi nalizika mhalu mana kula kusindi bia mwenge wala kusindi bia maji wala kusindi bia nyumba wala mkusindi salamu suli salamu tuno sa beundo silamu duwa rongo halo usilamu duwa rongo amba maislamu wa ili wa manihana ata maharibi ingia tuli wa harma anzabu boje pare mfumo mwezi yode mana loba ni kama na nyaho leo wa mtulo reni mtulo Limoges mtulo Valency mtulo Zwani mtulo Maore mtulo La Reunion mtulo Bushin ni kama ni mta mvurana na mnyawe mnyawacha upalama nswami usiloma sisu swami na malabe yao. Sisi swa mahalaho. Banuli kaja masuhuria. No. Ulasi mdia de mwezi mgule mana jaja utai swa mahali. Mesili wabi nafsi. Na nekana bani surongo wa. Bani kesika valamba valamba. Wasi no. Mana rongo wale wuka vada matoma. Mani kato na tongo mbilo wani manyangu wani hajusta za yao. Mana yangu Maria Mahmed. Ni kato na tongo mbibano tsa kwambia. Nekono kama nsena na adhibu wa meso mangu nkiyama. Mwezi mgu wa suru na adhibu. Mwezi mgu wa mele hamtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Limenguni bani. Ajarambi. Kalame mbari force. No. Mwezi mka mwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amba ari force. Mana mwanadamu kula mwanadamu islamu halibru. Utojo fanyi wa benzana mtaman. Bende wa nekale haja ya utu na tabia mbovu. Tuna nungo mbovu. Lazimu nuhambie. Welewa Fatima Kopa. Lazimu nuhambie. Mana nekata hambia. Welewa Beni Siti Ahmada. Nekata hambia wawu. Nsena huku milo wajauna. Ile mana rungu wawo. Biwa unefurso wawe. Ile mana mkati mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akala ifamiza hii akawaambia Uislamu nika wakukia atabla mfumato adaho aja mfumato wa makataja mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbamengo kasa mvulishie mfumato ule na afiladi na wajamazahe natawaambie wewe wapo ni frela dezili kun fayakuni mwezi Mungu ambelishe dzie isure rongola ba ambasa ije mwambie amba hey wawe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umba mfumato mengo mana chini sababu wa jamazaho. No, wambi ya hoto wambi nika wadungu ala wasala kadungu ala wasala mfumato wisho mkinishi hama uo ujeo babo ujeo wambi ya renge na somesi wangina hoho basi vani manandu vani manandu nguwa liwolu kama meso siria bangu nikiyama nekata hambia utonolo warunga mbani hajia utonolo ambia mba fulena desu utonolo ambia unaliani bosu si vale unono tika na kufanya zina kwa nambia unona kwa vinyu kwa nambia na kufra bange babo wami nishona na nsire mwajona nisa kansona urtuwa moroni. Yule mana ndongo ba nitawila ngujima. Biku la muhalibu. Wawe mtu mshoto jofanyo mwili waho. Utojua upinde hali nitu wabenza. Bii. Ndiko mwezi mwa mwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwambia wantashe wanyu. Wabijizi nyele zao. Wapinde fete. Wastoe mwili waho mwenze. Ndiko wawe unali walibu. Wamini katu wambia uharaya walibu. Utojua mwili waho umbe wantu wabenza. Wawata wantu hunu. Woro wala manaturisti. Yanu woka wadzuwadzi. Upina wadzuwadzi. Walishumu lo wadzuwadzi. Mana walibu. Walibu watuwe mwili waho. Babu wawe, nekatu wambia yutu force. Biudu wame wambia le ntowe langu dhima. Welewa Mariam. Nsipuwa li langu dhima. Ile menso sana nkwese mangu nkia mama.
Ani ani kanono gavone kanambia anono anono tsaka bizesho kanambia anono tsaka tsipiningo tsipo milipia neka kanambia anono tsitwa mabasha pio mwenzi kanambia anono matsikala kufanya zina kanambia na kuna vinyu kanambia ile mana ndongo ban bit force wala it force udunge ilewa ilewa mana yangu frahati atuman yoti force wa muhambia bani amba hebi bizesho shaho he pinafete he fahamu ba hazina ba havinyu ba mwemana na manzali bit force udunge utojote uspine nguo ukiwa zuadi yuri ishwa yako iti problem walibru bela simu muhambie maana siri ya meso bagoni kiyama yuri maana kula repari na fasito biro vani jiredian lewa na nyangu karsina madanya ngilora na madamoja basi halba nuwasima komori madende yuri halba nuwasima komori yuri sijua sharibeli halemenguni bani yuri maana yuri madarone banu yuri wabwe ni Yasmin Shakiri yuri madarone banu leo jirone sana bela kutari tabasamba leo onesamba hee wawe uluka mbari mvurana na mnyawe mkahama manzaraka mvurana na mnyawe mnyawe hangalia au mnyawe arongo mwanaka limabaleka hujibia mzibia kama mnyawe mabawoshili hito kamwe mababu lazimu ujomlihize umteze sheru umtole mnyona saba basi nika mnyawe ya wana maa aja uparamba mwanyawe na familia ni hana maa tise soma hayaho wawe sile manana ude kule ujibinga kule kati wajetu aswamwe kamsa tina hajana wawe bani kesika mamsi na hajana waja una awodon lisa awodon nosa ula bali mananjo tsao soma haile ni bwenu kama mwezingu wa mwambia mtume Muhammad sala dhona sala mesilamu ima ni hana lazimu wa swamini hani hana yine imana biwa wawa hauta hangu tika hangu wani mwajana kama silifanasi hanu ujama silifanasi na goni hangu wanukwa jua kafadhali kahoka haho limanga tajobo limanga haho upihimu wana ubuwa tajobo upihimu kafadhali kahangu tibi mataba tilizuluna matababu ujana kwa zijua Bendo Islam ile pale madaza tuzirengwa basi ile mana na nyangu kula ile pale nafasi tu bero jeri sheli zizana rambiana babu wawe mnya wacho tse swamaha usaja ronga ma ule pale mkina tsaja profite ile mana swamaha ule kasina hajana wawe Bendo Islam ndo atongesa ma Islam wa imani hana watu wa swamili hani hana basi na nyangu singiar mwe madaya rentsivan be kabla karangi har mwe madaya rentsivan mwana nyangu risaru onese amadokamba ya mafundi yatu kabla wanyu kama fundi wanyu wa baba wa wana kabla kama fundi yule mwana nyangu aliyeuzda kabla mafundi yatu Yasmin Shakiri kabla mafundi yatu kama fundi be wanyu jomba wanyu mnazwa mana wanyu baba wa baba wa mana una wana watashe wa jau una unana ataume lewe spara mafundi yatu leo banu wasonge sa leo wa famili okambazi wa baba wa baba baba wa paralize wa mama wa paralize bozuzi mfumuraru wa baina niri bani akoni shitaki amba hali bani yo haki ikama lo bani mwana nyangu wa belehe mwana wahe Faransa anenda some beo mbelehenda some hule ala ato mwiso mwana si mwambia amba bangu sipana mtumme bana taha nsifungia na waya taha nlozi mwana baha mwambia hey wawi mwana wamo unamba ti utoa hatabu na mashaka ujojo usome le tomo jona biyao yodo msomo usomao ama asipara mtu baba hunu mkasicha hunu chahando le babo nsumbe nga nfungi baba ule kajon hongwe rongu wabale baba ule kunfakula jipala mba chitwa shahura chitwa shahura na wae mananyaya ya hunu wa Faransa hunu mananyaya wa baba ule ngiva guwa ya hunu be babu ula wafundi mabula wafundi alawa alawa kweli fundi sahewo alawa elena sumfungi zamu alumfungi zamu abwe mungu wakati ilu kamba bai hababu le menguni wananyahe wale menguni be alawa mari wa mwananyahe wa mama umoja mwananyahe mtu baba wa mama umoja alina hiru edatwe idhini subukana Allah ila khawla la kotele bila wilo mwenyangushi beni ya mafundi msua maondo mafundi na mjuwa mawanyu mna wana nazo sompara ni malagoni hanyu wa jauna msiafili hene senkantero ne saero ni mamdala mwezi mungu lo ujuwa mawana uu wana bahe lo mafundi walo walo Faransa humna maore na ukata wazijuwe wasifungi tatuja maeiru wafungi takawata wajua uu manalo na bahe kusuta wajua maeba wa hema na eba wa dehabi efa miya wa dehabi wajua walugo silamu Mbeku sina haja ufundi alu ufundi Sisho mamsomo habi mafundi ya ntambo yani Mshio Sato tani mafundi alu Faransa huye mafundi ya ntambo wengine hao Ya ye mafundi ya ntambo heri ya wanavinyo Heri ya wanavinyo Narta mafundi wengi walu Faransa hunu Manawezi mafundi Uka sumri ya mwezi mungu Be wafini hatu Heri ya wana makono uzabangi ya mwuzu Au mwuzu Mwuzu bange Leo bani Nisikaba ni leo wamibi nafsa bani leo
Savalasi bani mwana wangu afungizwa pari babu na mtsabani halipo ufundi wao mafundi yao ngiti mafundi na yasi shuwa nto wa mwenyezi wao kama avalasi bani mwana wahe walio babu na mtumshano walio zawana walio babu basi na ufundi wako mfungiza huo asinjoba bai halio avalasi bani ala sugu tola wena mfungizwa mwana huo amfungizwa mwana unajwa mabai avalasi bani basi notaha juwi halipo ufundi uoti fundi mafundi wengi wa nufaransa bani uti mafundi hairia wana vinyu wavura bangi na dawao heti mula hairia watu wa ujuri bangi na wano vinyu na dawao mana waspanya tungulu kama itongesa baba uo asikuwa na krizi mtukufu alisia alisia mwato utukuza ujali na baraka na nima na fura mtuwa kontoli hadisiyo na wae habana sindunga bani ikaba wama mtuwa abeluhaja some hunu abeluhaja some hunu basha jivenge mtu basi funduwa subutu na idhini nini yola lekoti ya baba beka ila wako tia mama ifunduo kwele subutwa mwanabino mwambia mwanu mwana nyangu be unu wasima mama ujabe bangu wambali ama aa ito kira utole idhini msano wame mafundi kwa soma oti fundi mana idhini yola lekoti ya baba de baho na utole idhini de mwana nyahu mwantola baba moja de mwana nyahu wa baho de bako kwa ho de mwana nyahu wa bako kwa ho duodo utole idhini leo sifana loba lalo mafundi msutule ni hadisi ya gina tiyo kabla tamalizayo Mbwabweni sikiyo, harma ilichola mbwenu uo, mbwenu mzuani, harma ilichola mbwenu. Mbwasuku alawa hale, alawa temoja hae, aspara asona fundi. Asona funda mwambi. Mbwenu uda nambia suzi lao, hanyoneze gia makina angu anu. Mbwenu uwa mwambia mba, asikia mbwenu funda champara, funduwa champara mwambia mba. Tufereshea mafuna nkatha tufereshea. Ama marhala beta juye, ntongo kontinu anferesea. Amba tumfungizomwa na hona, babasama, la kaula wala kwa telabila. Bwenu wa mwambia amba subukhanallah ila khawla na kwatele wangamia tumma wangamia wami lojo nufereshe wami mmane wamana ujanamba tufereshe manu fukizu manangu na mtubaba kusonamba wawo nyombe beo sifundi wawo nyombe yo chulo wangu nsingu beo sifundi ni manaja lika kulu mwana uwa ngu unujwa batabani kotolo fukizu manangu batina wami timbahe tiwananyahe funde na fukiza alo fundi nsana mwame mafundi alo banu wanyu Subhanallah, hali ya wana vinyu hali ya wana vinyu na mwamu ambila nusongwa ni msilijua kama msilijua fundi kasi mri ya mwezi mwoti fundi bosusi tika na kufungi za mwana leo bosusi mwana wa mwana nyangwalo maore na kufungi za mfaransa mani uumfa kufunda kondo kufungi za ude fundi mana fundi uo badarabole idhini beka ya mtosha anama narumiri na bahe tena narumiri bahe ule bahe namba ule mwana nyangu tumbe idhini amfungi za mwana wangu kaya tosha anumparo mwabuina mtaba hali kwa forso ulozwa anuwama ataforsewa halikuwa mira babo amba tamira ukubali ndolo inu ukubala matikubali mbuna akujukubala fungize ndolo yu kinyumelo ya mafundia leo ukatawa juwa hanga leo debenu fundiwa jampana mahewa mabwe na mwana wamba tufereshe me tufungizoma nao yu haki basi mgozo jalia mafundofa nyontongodezu zuwa pari malagoni hao wana wawa zewana wenu wafungizwa na antu wangina hone kama fundia babo ne kama fundua babo kwa zijua nangalabu tukalicharadi bwana uwa mbele mwanahe asome mwanahe asharenge mtu baba wacha mfungie na bae hababu fundi kwa taha wajua mjua bae wajua mba unu mwana wantu kasi alona wajema zae faransabani bika basa ngivabuwe ya bani kasata ajiluhana basi bae ya mparati ni bae ya remwana kriza paralize hali yu haki zopi ya mtuongeza zudu ufundi mwana jaluko haraya fundi kasatoja babu oti fundi jaluko haraya amba kusifungi zendolo eni watina mbao kwa mtampana mbao anba idhini Beari mwana nyahe wa baba wa mama moja amtolia idhini ha basi bismillah msana kwambia mba wa ufundi utihijukumu atameso bangwen kiyama utihijukumu yotameso bangwen kiyama mana mabwenu mwana wa mfungi za uo uo deja ngiva viwahe akalolwana mtu ka alolwana mtu mtu wa jona hallo amfanyia makartasi mana uo wasa makartasi le mana ampresse mamtantu uo Ampresesa makartasi na ngivaviwa heu arege mtu baba kamfungia hallo wacha una ngivaviwa mabwenu basi amfanyia makartasi makarta aparece juri ya diza amfungua na tumuna mlishi mwana yangu usediali veli mwato utukuza ujali heri na baraka amfungua bwenu na tumuna mlishi bebo inuo fahamu bwenu amwambia mwezi mungu nekaba na ule aja bana manje nufanye makartasa ja nufungwe na tumune le zahe tushtakie dawa hiyo fahamu be bana ula lolola mtu mshwangina mwamjini hawa lolola mtu mshwangina mtu mshe uo alumpara mtu mshe alumpara mwenye ulamba akana shana juahe alala kulani na mtu mshe vale wa amdimbiza aja rengizi kartasa zahe za mahakumi zile aja zirengaja zimazo mtu alo komore ya mapashaja unu aja sikonazo bani bana uwa prison
bana wo ha prison manatini benule amfanyia makaratasi para makaratasi para se julia diza amfungwa na tumuni benula mapiza bana kama mwabivani ha prison divana yuke kiri abore urenda naika zinshi baboni mafundi mke mwefungiza wana wantu na wababu na wamao wababu na mjama mtoli wazo malagoni hanyu kamata dinu tudani mwesimu na rongoa ama mtoli wazo losifa ya maruo funda ruse na wafungize wafungize basu toona Hello, aliatimali demo zimu kato tu kuzungali. Hende mara baadhi lorongo hajikali. Ama wanyi mafundi mlo Faransa hun, mlo Larenyo, mlo Maore wengine hanyu, wanyi kama sumri ya mwezimungu. Na fundi kama sumri ya mwezimungu si fundi. Mfuoto lo kama kasi sumri ya mwezimungu, wosi fundi. Kairi ya mfuoto kama mlevi, namri ya mwezimungu. Mfura bangi, namri ya mwezimungu. Mana ulivinyula hello, ulivinyula hello lo yu problemi ya mwezimungu. Bejuwa mane kono fuki zama na wanjo, abati na yidini ya bahiyo zina. Ubatina mahari yo zina babu yo to fitna bende kono vinyula ho mna vinyula no vinyula mwa amtame zimbu swa mwa zimbu tsom swami be wawe wono to fitna wono wage jamasha kana maundo rusela wa habo panobela ko tsara wonese ya mafundi yode mana loba nita mafundi ya loba ni yode mana loba ni mafundi ya loba no itwa dua kasikiri na mangali mana bon wotu mulo wotu mafundi bwa hanoje mtule ni zdoma la goni dua kasika makubuli manaji ni mafundu wa hafili hana mpesa pesa wa hafili anazo Loba nkusi la fundi loba nwa wajamambeza ucheshi jabu wajamu tole duwa nagoni hao Nekasi na hanaka mbalaba sabato nbala ligabali La ligabili la tunbawzo Tunguta umbamo na umbaya velopu pale Wee fanyo la sindio shoni enenda ibuwa Rabi zangaliashu wa mkiliashu Upafundi tuwa rongoa Upafundi tuwa rongoa mba wami Na hibo na hibo na tufanya duwa mi mungi arabu zifanyo sambelo tingyo mshanani Nekasi mbala mele vero Wamne mwala abalo wa mungi yo saldebema na osemi hono Wamu irengati ya velopule tuhensi vale telezango Hanga liya alo fundi hanga liya lena tukodi Parce que ma fundi aloba ni wahafili hana mali Kawasimri ya mwezi mungu Malili ya wafilisha Yone mana ziduwa za leo Mana nyangu Adam shefu wangu mwezi mungu Watotukuza utishe mesha mingina guvuza mlabaraka mwa benti Yone mana aloba ni fundu wangu Adam si leo Iduwa ya hujifanyie mwenyewe Bosi ile funda cha ufanyia dua maana dua za mafundi za lukasima kubuli maana wafinya hana mali roho zao kasinjema ufuniko ile fundi lo maana cha ukeshi jabu Wilo mani yangu adamsi, ni asina na kamalama mani yangu adamsi mani, hali adamsi banatu nbaranga, banatu nba sekatero, au saero. Nusumla bia nina mwenye urumba, nekani mwabiyo ntambu. Upasukutu yoti kiafundi wami hama kiri yangu alini. Alufaya alutia mrusi jabu, alutia mrusi jabu bahano. Basi mtu ulara mbadiero, basaro mwama jalaka juwa, atoka use dua ile bala mfanyo adua ngina yika jaliahe. Mwenye kalimano cha shaita mwesu mwengu nikiyama Tumkiyama kia mfundi uo Mala jari mwenule amba diero na mbayo Yule mwenye nyangu wakidu Basi wakidu mwenye nyangu wakidu dua yaho Jifanyie mwenyewe Jifanyie mwenyewe dua yaho Usikire fundi wana jofanyie dua Mana mafundi ya lovani zoro zao ziafili hana mali Mika ziafili hana dua Na mfundi ulo kamba urene mnyozema Umtolea dua Hailasu haumore hema Basi mtu huo, wawe mwezi mungu jaliajo na zaho. Mana wafundu naja una problembe. Wafundu naja una problemu. Babu juwa mwane kono mtoli ya mwanya wadamu si duwa. Aparei kabuli, juwa mwana mwezi mungu nesimaleka tuotoli ya duwa. Neka huwa, mwezi mungu wa mjalia huwa vero sekatero. Shukuri yo muhimi ndiye mwezi mungu. Wami, wasuku tiyo seleti wanobako tiyo siki yofundi. Waka fundi mlibavu. Nsumula vena mwezi mwaka ndaka komori. Tenezi wala fundi uwa mansaha unzunguwe Unzunguwe vani mpwene zihanyo na matu Usuwa masi gadi presidansu ule Gadi presidansu ule karaka na malibehe Onokore mahanyo na matu Tomoruka mavuna presida Basi imba na uuma katika na shumari Na uuma kata fundi ule makatantieshi Jabwesa vale Sikana reali Reali thamanimia Yani tikana katimile Tikana katimili fra vale Yani alifu za mwana limateni Tisto tumbazo Fambi makula zimbiza Fundula zimbiza pesa zile sumula bia na mwezi mkwa tuku Ama wami shijabu yangu yo makubuli netu ya mrudua mahano yo mwezi mkwa yenga direct no Mkomo ngani mbala alifu wala alifu wa msumia Bela lithamanimia halo no anakuli hali Tika obligeni mwambia mabawari yenga zini basi na minse na zungu hee zangi na honje nungu Tenezi nengerea tenezi zungu wa pakipara mnyo hana mbala na mbami ya zati mangezea vani Hana mangaliari na maondoro liyai Mana wea jiba suri kama medua ya heile yo makubuli Yano wefanya duwa zae makubuli. Hei wawe. Duwa ini bani mwezi mungu la makubuli le mwezi mungu besi wawe. Wawe chesho rupa ronsei die. Eri mwambami ya mwezi mungu. Basile manamba hewa na nyangu. Lovani, duwa za lovani, lala uhime ukuhari, unatawaze, ujo rengiraka moja babo, ujo ustahafiruze tafaji alifu, umuswali ya mtume tafaji alifu, usomei kuluwa adu vajimia,
utawasalimu Mwenyezi Mungu mimi Mwenyezi Mungu dua zao Mwenyezi Mungu tutakabele dua zao bene kao bana nyangole haji ustadha yao uirifunda shasu utolia dua juwa mafakala huu dhibu yurenge dua yao kaluka makubuli mana nekomba vero au tratero sekatero atwe nuhu na nekae nuhu wale muwahe mfunzia babu duwele kaya rengo wana nyangu singi ya harumu ya madha ya rinza mabela kutaru onese lezi tongo zo ama mafundia tu wasipuwa maha na wao kablo kama fundu wa baba wawana lazimu wakena imani wakena irumbi wajue amba neko ilo lafugiti mwana antuba hano juwa amba umtera bzimbahe ujue beusu nilo lafugiti atu manaja ula saero ula sekantero be meso saero ele itinake nyoha yuhubambi meso kaburini wana nyangu singi ya harumu ya madha ya rinza mabela ya madha ya rinza mabela Madarin sivano na nyangu halbanu wa sima komorie risijue mana mwezi mungu anabeli hale mengu nivani mana tisa minambar sijue mana uzi pia tamafundi kazuye mana mana jali mafundu wa jona wakojue mana zikaratuna rota la wasuli bani na mwezi mungu anabeli hale mengu nivani wasu wanadamu na majini jirimambu die hale zilo leo hale zilo zifanyo leo bani leo bani kulabu hafili hale una mali na mangali ulo wani rehendama mkirini ambaraswali esilana imani hanama mkirini Mba hei narikimu kukimu Be lerengi ya mkilonu kahomo Subukana wai Halima mwezi mungu wanabeli ajari mwambu die Mwambu die yo lazimu de swala De tsumu, de sintasibihi De ufanya zintongo njema Kinyumelo vani rihafili ya naidunia Rihafili ya nazimali Rihafili ya naidunia yatu Leo usilenga wakati mwengi watu leo vani Rumtama nyo ibilisila natuluahi Na damwezi mungu Mkirini nekabe mkirini sada raswali Mbadinu wa dhuhuri ya dini Watu baki dakika 10 takriban watu jaswali. Bila zimu ndo simani hana kambale. Amba hey, hey, narikimu saa. Narswali mkirinu ka homo. Wakatilu kama mkirinu hundi lazimu home. Wana mwezi mungu. Umia mwezi mungu. Una haja. Na hili tuku mwezi mungu wabili hana yojo mambudie. Mwezi mungu wabili ya wasu wanadamu na majini jiri mambudie. Ukinyuma para mara mkirini. Mkirini bali madina dini. Basi uba wanu kama utu kama ses telefoni portablu zao. Walu bali. Wahangalia. Yani wasona mbawakati usuwa bila wangalitwa ngu zaijiri kamwe zaijiri ya mbali wijiri ni haru tuwa mkirini na mtunda mwangalika sota mbole zorongo ambara mkirini ni bale turijo mbamadir silinda izi daka kumile jirishwali na wanuto kamwezi telefoni portablu za wangalia kwa sila stahamibi yani nabosu pana mbaloo bale rehekaru mezi hazi za tu za dunia leo bale waharuma domino waharuma karata waharuma i telefoni ya hosangali ya tu mrushno karuma lera mbili lera ncharu lera nne lera ncharu kwa si problem Bewa ubu wa msafu leo banu usome Subuhanallah Nekale surati yasini tuyo mwesu masubi Uo nuri balutu wa shangu Surati yasini Uwe mwesu masubi tu Uo nuri balutu wa shangu Kutube zahara kamde some Udududududu imalize Leo banu watu elebo hano Leo banu wa mnyawa mwiri Nume mwa mili edua leo Mahafu mwa mili edua Basi watu wa bale Basi Anasome surati yasini Basi Watu wa ifunzu funzu funzu silati yasini ile watu wala wa haraka waleza umenatini watu wa sahau ndungeleza dunia watu wa de ibili sila na tuluahi watu wa mbe wakati mwengi wa basi wana nyangu kula mna jishu je mwenyewe welo wana nyangu dhulko nadiri basi wana nyangu benali nsanu wambi hukayamba nhewe kula repare maharibi kula mna reswali le shaisa kula mna fanyezi isabuza na jishu je tu mwenye wanga liye Ama mwezi mungu anabeli hale mengunu wani Ama jeni mabudi E hali nyangu na himasubu hiti Tiswali swala zangu wani zalazimu wani Swala zangu zonu sanu tiswali Haliti mswali ya mtume Haliti somo Kur'ani Haliti fanya tongo njema tongo nabila zoma jeni mabudi Mwezi mungu lenzi nazifanya Topala maremuanga liya vale Ukarme telefoni yaho, telefoni yaho urumia Wakati mwengi harme telefoni yaho Wala kwa lemewa, wala kulemewa Na warme telefoni ya usangalie duka zinamana usangalie watu wapinda nai usangalie watu wazinao usangalie watu wafanya tabia mbi usangalie watu wafanya mtu kukazi namana au mtu ngozi bila mwe usangalie harme telefoni mtu kensilera haya ndale rabili le rararu le ranne wala kulemewa Bensa jida mwezi mungu watu kusa usiche mesha mengi na nguvu za mwana baraka basi bensa jida wao palama warme tele ba usangalie seri yao warme seri usangalie seri yao kulemewa na nekao hiyo mswalaji usiswali vale basi wao kuwala wao fanya rutamari hadi pu maria litakaye hayo kama malize swala uswali adhuri babu tia hii iseria hopozi mara mtu tia seria hepozi vale labu hiyo swali adhuri uitia pozi vale sio swali uhiyo mswala jwal similar mena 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 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar assalamu alaikum assalam ba Ule kama ile telefoni kulovura tasbihi kulosta atiruza kulo ule ge kama harme tele yao. Yaani wakati mwingi watu yao ribani rambilo amba ibilisi la natumwai ule jeri mambudi. Wakati mwingi watu na kwa mna jishi mwenyewe
Kwema jishu angali wakatu wa hubitarume tele. Angali wakatu wa hubitarume tele. Angali wakatu wa hubitarume telefoni yao. Angali wakatu wa hubitarume domino. Harume skarata. Harume skrabu. Harume zimbiu. Harume shigoma. Harume mshogoro. Angali wakatu wa hubita. Ufanyene ufanye hisabu. Weloma na yangu sherimana. Ufanye hisabu wa jauna. Na wakatu wa hubita mkirini. Na wakatu wa hubita hosuma Qur'ani. Na wakatu wa hubita hufurantasbi yama. Wakatu mwengine hubi. Ujishu shetu mwenyewe. Jishu ye mwenyewe. Wilo mwana nyangu Hasana wabaraka. Jijije tu mwenyewe. Raipara ukuhari. Amba raipara ukuhari lerelono lalao. Fanya isabuza. Fanya isabuza huangalie. Ufanya zile rawazibita. Harume tele. Nezile rawazibita harume telefoni yao. Wilo mwana nyangu swadiki. Fanya isabu yao mwenyewe alhaja yao. Alhaja yao tafadwani. Usinvulishe wa milobani. Usinuge zonu hambi yao. Bejuwa mamwezimu kwa rebelia limegunu majeri mambu die. Numbabu die yoti ni. De uswali de ufugetu de uvresta subi jermambu dir fanya choko jema basi na ipara ku harle leleono la lao leleono la lobale mana nyangwa la justa da yao fanya sabu yao tumenyewe uyagali anangola babo nyangu hema subi ti hema subi halati swala subi au ta swali halati vuru ta subi fanya sabu za uangalie zilera wazibi za harmo ofisi difu harmo ibili sala na tubwa harmo angalie tele yao harmo ukensi na wanyao mahatimati ya batani. Makatele ajia ya ufa yu taksi yao mwana mapara na mataksimani. Basi wakati mwengi mubitza uharmono watu za batani. Uwa wakati umenye hao tu. Na wawo hena mkirina mbawuse na waswali. Wakati mwengi wata kuswali. Wainta kama swali zile razi mwani. Mana nini? Wanyu wafilia na taksi. Wakati luka ba wawo ayao sijuruma. Wakusuruma na mtu. Babuli ramu wa dine hadini. Lazimu uzie taksi. Onuru waswali uchuko na baraka. Ni mwezi mungu watu hange diyo mariziki mengi. Uiloma na yangu faiza saidi. Belos para mbali haja ya olo balos juruma leo kusuruma na mtu. Kusina patrona huruma o. Be madina dini upara la batona vale leo. Madina dini kutozi ya be upara makilia vale. Watane aeroporu. Ana mpashie. Juwa mamwezi mkasera dina wawo. Jijuye tu mwenyewe. Mana wo kusuruma kusina patrona huruma. Patrona wawe. Babula zimu ziyo unatekeleze haki. Unatekeleze haki ya mwezi mgu rabuzi ala haja ya o. Undo aswali rabuzi de utupa ro baraka utupa ro makilia mengi bonso na tama ne katizi ya singa mkirin tere ti swali bale babo mti perde makilia wale onda ti perde i dizere lo mubiga ona na ro ponjo babo wanga mie mwana nyangu basi le mana mba hewa na nyangu wa mita bali ntangela ngufufu yele mana mwana nyangu furahati atuman na jabani welo halima abdu na jabani je ntangela ngufufu jere ndi na mba hewa na nyangu mtu wa hilala pemola la kuhari na fanyezi hisabu za he. Wangalie wakati ambao Mwenyezi Mungu na wakati ambao ibilisi. Haruma yidobi. Welo mwana yangu bahasi Yusufu. Fanya hisabu zao mwana lala. Wangalie hisabu zao. Halima tafadhali Halima Abdu fanya hisabu zao mwana lala. Leo spara maloba ni ya dhuri ingia, la asiri ingia. Hey, kui mwana swali. Leo para maloba ni par exemple doami bani par exemple. Sina wasalem kirin tele tiswali. Tiasi para mama damu wangu haruma seri babu. Teletu para tiasi seri tuswali tija. He. Aswala tu herumi nana muswa. Wakato salongia. Ayi. Basi aturi yuka ila wabe. Waka sana nongo. Bala sanga le seri ya. Hali yu haki. Hali yale mwezimu kwa rungu halu. Mwezimu wa sulongu wa manekea dhuri ni yuka maka ilawa. Unu mfulu kama haruma udhuri. Haruma urgency. Haruma tunga maka tojo aswali. De uo atojua wakati ya jamba dhuri kala wajani aswali. Be wawe mfulu kusina tongo. Be de itele. De telefoni yao. Unarungu za hoza. Dunia dozipa nyao. Ujono wa mbari ya dhuri ke ilawa. La usuri ke ilawa. Juwa mayo sinema. Tawa eno swali vale nele. Isazi ajiri zubo mwa. Mana jalika de halu. Iswalani rogo la meri swali no wakati wayo. Jalika ni hali basi mtume mwuma tula dhan salama kako. Kapatuka uswali jamabe. Kapatuka uswali na wakati. Batu mwuma aina wakati wapare na fasto jo swali. Bima na iblu lera za uswala. Ama lera fulani lazimu yule swala iswaliwa. Nihuelu kama inina wakati lazimu swala iswaliwa. Nika una udhuri yule kayangina. Binika kusina udhuri. Be usangala de seri yaho. Seri yaho siyo nabora na domo ono mwezi mwezi mungu. Ono mtukusa mwezi mungu. Babo ujua mba fakala hui zihibu yurenge na jema zao kaujua. Basi wana nyangu. Ile mana kula repare na fasiri tsobiro banje rediana. Jeri somesana, jeri fundana, jeri ambiana mana ba mtu lo kama weka kojua. Bea himokia wero wa mahazo kwe. Na mangali tu wanyumlo babo. Watukufu mundu wala zina mtu ndu wala mwezi mbato mtuku zanu. Amu tiche ni mesha mingi na mbuza mila baraka na baraka wanzi pia. Mpuna fanyi na mkande kweli. Mkasa unezo ndogo bani. Na mkande kweli bahe ujo mazo kweli. Zo kweli tihaki. Zo kweli. Mna fanyi kama isabu zanya wahima. Atalera zini manamba. Hala msuali ya mtume wajingaba. Halabu yi Qur'ana yi somo. Asome Qur'ani.
Khalu welo bone welo chati welo bone chati ya Abdalla fanya si sabu zonyangu wahima kametu amba halibani yangu wahima umswalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umswalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umswalia mtume kwa shigabi yangu wahima halu mwe Qur'an usomo yangu wahima ilobe yode mana kwa swa tukufu amba rishabani jerimani sendezi kweli wabwe sajida wabwe sangali seri yao na ahalabu watukufu mana yangu komanda stanto mwezi mwa tukufu sa utishe mesha mingi na guvuza mwila baraka mwa benti yode mana kwa watukufu nekalo banu wawe mwenu wa hairi mwenu wa faiza saidi wawo watatu omfu mwa na urogwa mano kwa vunaza kwa fanya ide mana mwa lobanu watukufu lobanu sangali seri yao kani ntasibu yao bavuni usangale seri bale bekale ntasibu hiyo bavuni subhanallah astaghfirullah la ilaha illallah la ilaha illallah astaghfirullah na ikawu mashaka uyangalio bale beuni ntasibu hii tena ilwa tajiria mgoto utukuza uzishe mesha mengi na nguvu za mwila baraka lobanu betajiria usangale seri kani ntasibu hiyo ilwa Fatima Mahamudu mwesi mgoto utukuza ujali heri na baraka mwa ujali furaha na raha lobanu sangali seri kani tasbih ya subhanallah la ilaha illa allah astaghfirullah la dhamat billah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah allahu akbar allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wasallam allahumma salli ala sayyidina nabu sangali seri babone ka wono tokuba lamba kaenda fete be wana mwezi mungu tena wangali seri hule tokuka kaenda fete be urungwa subhanallah wangishwa tena njema wangishwa mwabu hule be wangishwa na njema tena elewa yule mana mbalobanu wa upani usipiha usosezia usipiha mswali mtume la ilaha illa allah elewa لا اله الا الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله استغفر الله العظيم طويله ونيانغو رنجي وقت مجلسيزي بابو نوامبيانا با مزي مغو تومجالياني خيري مزي مغو تومتكوزان وسيبي واتكوفمودو ولا سنام تورولا مزي مغو تومتكوزان مزي مغو تومتشاني ميشا مينغينا غوفو زامينا بركه مزي مغو تومجالياني ديزا خيري مغيكياز نجيما موزلوغي متاوزي مبي مغو توتيا خيري نا بركه ما ماسوتيا كومور Mwezimu sumio janli de kula khair, kula baraka, kula nema, kula furaha, kula raha ingie malagonatu alisia wajo na mungu watu utukuzo jali hirina baraka. Walone ziaja zao, mwezimu watu utakabaliza ziaja zao. Watu walone wana wahano ama warengone sirikali mwezimu watu janli wana wao. Waregezi famizoka mwezimu wabenze, wajaparezi famizoka mwezimu wabenze. Mwezimu sumio janli wana wale wahano mba wa kawarumi zuatahani walu malagoni. Mwezimu watu janli hirina baraka. Zaituni abasi wajo na mwezimu watu janli hirina baraka na nema na furaha. Benizazu mwezimu watu utukuza. Benizanili wajo na mwezimu watu janli hirina baraka na nema na furaha. Mwezimu sumio janli kula mwa lihaja mwezimu mtakabali hajae. Wapashia shombo alo khawana alo monsi alo baharin hison waja wana mga to janli ahiri na barakana ni mana furaka mga benzi mwezi mgu sumio janliye watu wapashia shombo alo khawani walo monsi alo baharin wasalimishe salama salimina mwezi mgu sumio janliye wafuluka mbade walo wade ujali waparingufuka mga benzi mwezi mgu sumio janliye wafuluka mbaharu mwezisa shijeni wahano amba kawasina makaptasi mwezi mgu wajali makaptasi ya khairi ya baraka mwezi mgu sumio janliye wantu kawarumi jwa talini warumidziwa mwezi mgu sumio janliye wantashi walu watumba wahanu jali wantawumi wa heri na baraka na wantawumi walu watumba wajaliye wapare watashi wa heri na baraka mwa benze mwezi mgu sumio janliye wantuluka madika wa hata halini mwezi mgu sumio wajali mariziki ya khairi ya baraka ya nema na furaha weno ndo wa heka mwa benze na wazandi sa ndo wazima lije na wazima lije ndo wazikensili hama habano rehema mwezi mgu sumio janliye wantuluka mba de walu ni stahabu mbali na mbali zulu malagoni mwezi mgu janli watu litambuzu mwezi mgu sumio janli wa ntuwe berje walu malagoni hantu wahano mwezi mgu sumio janli nafasi wapari hao wende manamu kwekana goni hantu wahifanya zimbi yo ajali nangama wahifanya zinje mazo kambi wahifanya zimbi wa ugarimali zama mwezi mgu sumio janli wa ntuluka madu watu wa depo zesidosi watu hauzi nyumba mwezi mgu janli wa pari nyumba za khairika mwezi mgu wafenze mwezi mgu sumio janli wa ntufanyo spermi wa janli permi za mahabba norehema Mwezi mgu sumio janliwa na zoni waluharu mwezitiza mbali na mbali wajale misongo ya khairi ya baraka ya nema na furaka mwezi mgu wabenzi mwala mwezi mgu sumio janli uti khairi na baraka haruma maswati ya komoro ujanliye utuesta ambuzilu haruma iliswala maureka mwezi mgu wabenzi wajanliye ya mahabba na urehema unrafukana biwa sonto wa moja maore mzuani mgazijamu waliwa sonto wa moja utuesta ambuzilu haruma iliswala maure mwezi mgu sumio janliye maradhiali yo haruma iliswala haruma ya maswaya tu uyato eka mwezi mgu wabenzi haswatan haruma iliswala mzuani maradhiare mehoho mwala mwezi mgu sumio yato eka mgu wabenzi mwezi mgu sumio tihirina baraka karma maswati ya komoro haswa taliswa lanzuwa nul janli hirina baraka na nima na furaha mwezi mgu sumio janli utihirina baraka harma ibamu mtuni atu utihirina baraka harma mujwa shanda utihirina baraka harma mujwa dindi hadha mbala dina hadha haswa
haswa tani mjini tembeho mwezi mungu sumio tia khairi na baraka na neema na furaha na raha kula mra sembo boja juhunda umala mwezi mungu sumio mjali heri na baraka kula mra sembo luka bakasina hazi mjali hazi kula mra sembo kasina mtume ujali mtume kula mra sembo kasina mtumshe mjali mtumshe mwen na jati malide mwezi mungu watu utukuza ujali heri na baraka ujali furaha na raba kula ne mazali mungu mwana mwezi mungu watila gwene uka mwa benzi mwezi mungu sumio janlie kula mra sembo hulu kamba anatawu mtolezo na mavinguni na bamula mtanga na mwea na domoni na mtamdu na nyumakele na harme hii na bimbini na mission sipia sinufu mwe mission sipia be malaba wantu wa horo ngwaba malanti ni moro ngwa muru ngwaba haga mbala dina hadha haswa li tembeo mana hohole wana la mana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamadina na wae moto esdua korongwa mahadha mbala dina hadha haswa maka hole wana la wana mtutu lukama itukuza mjini hawa mwezi mungu mtukuza watukufutu mwesali mungu wa mana tukulia na hera baraka na nimana furaha na utahaswa mahali katu ngwa manumba kaza mjibiani wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.